Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako linuliwe, ufalme wako uje,
kila siku tusamehe dhambi zetu kama jinsi tunavyowasamehe wale wanaotukosea, usituweke kwa majaribu yale hatuwezi, lakini tukomboe kwa yoyote, kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele, amen. Mara saba na mulilie hii damu, mkitazama juu mahali yatiririka, mulilie hii damu. Wazazi na watoto kwa damu yako. Hayeri ni wakeririyama. Hayeri ni makatoroboko. Israeli, Jerusalemu, jiwisi, mataifa. Wafarume. Hayeri boni kosimina. Wazazi na watoto narete dhabi setu kwa damu yako. Narete dhabi setu kwa damu yako. Hini makadoro mosa kiti borinai. Nabi. Asira ya Mwenyezi Mungu inaendelea kote duniani. Hayeri bona kurini sikiri baratibo. Na ni damu tu itakaye wakoboa. Hayeri boni ni damu tu. Bila damu tuko kitu bure. Ni damu tu itakaye wakoboa. Mukiwa mumefaa mavazi nyeupe. Ni mita sita mara tatu. Kila mutu kwa tatu. Wana hurikuni. Wanaume ni trosa. Kitabaya ya dani. Mujibia kufuga ile kuo. Kwa ya juni pana ya fika miguni. Ikona kitabaya ikuni. Ikona mikono refu usigoraudi. Kitabaya karibia. Mitabiri ya kujiwekelea wa kichwa. Watoto wa vijana vile vile. Wamama na wasichana nguo senyu ni refu sa fika miguni. Kitabaya dani gada siwezi mikono refu usigoraudi. Kitabaya karibia mitabiri ya kujiwekelea wa kichwa. Kifuwa isikukamate mama ni kuwa ya utakatifu. Mutakase mafasi yenu na damu hii. Aja upesi mwana wa Mungu. Hukumu imefika. Fica,